kuangalie. Umepata? Ulipotea ukaenda njia gani? Umepata hata imetulia kabisa bro. Kwa hiyo mawe? Uko na upstairs upande huo? Uko na gani hiyo ya upstairs? Haya, haja tukuye. Kumbao, kajitwa jua jana kwa mbuda wengi sana kwa Aruba. Kumbao, karibu karibu. Nafikiri wamefukuza mabuda. Karibu ile mlima tunazunguka kwa hiyo mlima. Mimi nilikuwa na mlima kidogo, nikapanda juu, mimi nimekuona unapanda, na mimi nakapanda. Kwa hapo ndio ndio mwanzo ndio. Ngoja. Nimekuona.